Somo langu linasema tunajifunza kwa nani, lakini hasa tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Wewe unajifunza kwa nani? Nataka tusome kitabu cha Mathayo sura ya 11 na kuanzia ule mstari wa 25. Biblia inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Mstari wa 28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29, ambao ndio kiini na ndio wa muhimu sana kuusikiliza na kutendea kazi kwa siku ya leo. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kujifunza kwa Yesu. Na hasa ninapotaka kuzungumza na wewe asubuhi ya leo, nataka kusema unajifunza kwa nani, na umepanga kujifunza kwa nani, na juhudi zako zote unatafuta kujifunza kwa nani. Na katika somo hili natamani sana ufahamu kwamba kuna walimu wengi ambao tunaweza kujifunza au kutafuta kujifunza kwao, au wao kutaka sisi kutufundisha. Tuna walimu wengi, na wakati mwingine ni wachungaji, wakati mwingine ni walimu, wakati mwingine ni wainjilisti, wakati mwingine ni manabii, wakati mwingine ni mitume, na wakati mwingine ni walimu tu wanaofundisha madarasa ya shule ya Jumapili, au walimu ambao wanaweza kuwa wanatufundisha katikati ya wiki na kadhalika na kadhalika. Na tunapata walimu wengine katika maeneo tofauti tofauti. Lakini Yesu anakaza hapa kwamba tunapaswa kujifunza kwake. Na mimi kama mtumishi, ndugu yako ambaye leo nimeandaa somo hili, nimeandaa somo hili kwa maana ya kwamba lazima tujifunze kwa mtu ambaye amefanikiwa. Unaona, mtu ambaye amefanikiwa. Huwezi kujifunza kwa mtu ambaye anaendelea anaendelea au ana mwendelezo ambao mwisho wake hujui kwamba atafanikiwa au hatafanikiwa. Ingalau yeye anadai mimi ni mwalimu, au mimi ni mtu ambaye anaweza kufundisha, mimi ni mkufunzi, lakini bado hujauona mwisho wake, kwamba katika kile ambacho anakisimamia au anakieleza au anakifundisha kila matokeo gani. Lakini tunapokuja kwa Yesu, tunaona Yesu aliyefanikiwa katika maeneo yote, maeneo ya huduma, maeneo ya maisha, na maeneo ya kumshinda adui shetani, na maeneo ya kumfanya afike mwisho mbinguni. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ile mistari ya mwishoni, Yesu anasema, Ufunuo sura ya 3 ile mistari ya mwishoni,
mstari wa 21 anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye ashindaye. Sasa ili ushinde, lazima pia uwe umefanya mazoezi na umetafuta namna ya kujua walioshinda wamefanyaje. Sasa Yesu anazungumza huyu ambaye ni mshindi, aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, aliyeshinda msalaba, aliyeshinda dhambi, aliyeshinda shetani, aliyeshinda, na katika utumishi wake ukao utumishi uliotukuka sana. Naona yeye anasema jifunzeni kwangu. Na sasa mimi kama ndugu yako mtumishi wa Mungu, nimetamani nikushawishi wewe mwenzangu pamoja na mimi tujifunze kwa Yesu kama Yesu alivyosema. Na ninaona wazi kabisa katika maandiko, mtu mmoja anaitwa Paulo ambaye katika wa mitume anasema yeye alikuwa mtume mdogo kuliko wote. Maana yake yeye alikuja kuwa mtume wakati Yesu amesha kufa, ameshafufuka, ameshapaa mbinguni, na akamtokea Paulo wakati Yesu ameshapaa mbinguni, akamtokea akiwa anaelekea Dameski akiwaoa wanafunzi, na akafanyika kuwa mtume. Lakini alipotokewa na Yesu na kubadilishwa, akawa kama mtume mdogo kuliko wale mitume wengine. Lakini yeye ndiye aliyefanya kazi kubwa zaidi ambayo tunaweza kujifunza katika Biblia, kazi ya utumishi. Na yeye ndiye alikuwa na mafunuo makubwa zaidi ambayo Petro mwenyewe anakiri, anasema Paulo amepewa mafunuo makubwa mno kiasi ambacho kuna watu wengine ambao wana ufahamu mdogo wanaweza kuyapotoa yale ambayo Paulo amekuwa akiyasema, kwa sababu alikuwa na viwango vya juu sana vya ufunuo. Kwa hiyo Paulo alikuwa na sifa moja, alikuwa mtume mdogo, lakini ya pili aliyefanya kazi kubwa zaidi ya kufungua makanisa na kuhubiri Injili katika maeneo mengi na kupita kwenye mateso mbalimbali. Lakini Paulo huyo ndiye ambaye ameandika nyaraka nyingi kwenye Biblia kuliko mtume yoyote, na hata wengine hawajamfikia. Hata wale jitahidi sana, ameandika nyaraka chache tu, kama nyaraka 3. Anaitwa Yohana, nyaraka 3 na kitabu kimoja cha Injili pamoja na ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni kama vitabu 5, lakini Paulo ana vitabu zaidi ya 13 ambavyo ameviandika. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo katika watumishi tunaweza kujifunza kwamba wametumika katika kiwango kikubwa sana katika maisha yao ni Paulo. Lakini Paulo anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo Paulo mara zote alikuwa anajifunza kwa Kristo. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 1, Paulo anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Paulo mwenyewe aliamua kuhakikisha anajifunza kwa Kristo, anafuata nyayo za Kristo, anaiga kile ambacho Kristo alifanya. Alitembea katika zile nyayo ambazo Yesu Kristo alikanyaga. Kwa hiyo
ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, ninapozungumza na wewe katika asubuhi ya leo, nasema kwamba unapaswa kujifunza kwa Yesu. Ukijifunza kwa mtu unaweza kujikwaa. Wakati mwingine yule ambaye unajitaka kujifunza kwake, unaweza kukuta weakness nyingi sana juu ya huyo ambaye unafikiria kwamba unaweza kujifunza kwake. Unaweza kukuta madhaifu mengi sana. Unaweza kukuta kuna maeneo mengine ya maanguko juu ya mtu huyo, yakafika mahali kukatisha tamaa. Kwa nini umekata tamaa na kwa nini unavunjika moyo? Kwa sababu macho yako yanaangalia mahali ambako hukupaswa kuangalia. Unapaswa kumtazama Kristo Yesu, naona, na kujifunza kwake. Sasa nilipokuwa nafuatilia maandiko, nikaona kuna mambo kadhaa ya kujifunza kwa Yesu Kristo. Jambo la kwanza alilizungumza lile linalozungumza habari ya unyenyekevu, ambalo hilo litaliangalia baadaye, lakini moja kati ya mambo ambayo tutaka kujifunza kwa Yesu. Lakini asubuhi ya leo nimeona katika kupitia maisha ya Yesu yako mambo mengi ya kujifunza kwake, lakini leo nimechukua mambo haya manne kama mambo muhimu, mambo ya msingi, mambo ya maana ambayo tunaweza kujifunza kwake Yesu Kristo. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza kwa Yesu, kwamba Yesu aliishi katika mwili huu bila kutenda dhambi. Aliishi katika mwili huu tulio nao wa nyama na damu, lakini hakutenda dhambi. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15, mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye, yani Yesu Kristo, alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Naona alijaribiwa. Kwanza alichukua mwili wetu, alikaa katika kiwango kile ambacho sisi tunacho. Alizaliwa na mwanamke, alikuwa kama wanadamu, alikuwa anaona njaa, alikuwa anaona kiu, alikuwa wakati mwingine anaweza kuhuzunishwa, wakati mwingine alikuwa anaweza kufadhaika. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini Biblia inasema alijaribiwa sawa sawa na wewe unavyojaribiwa katika maisha yako yote. Yale majaribu unayoyapitia, unayoyaona, Yesu Kristo pia alipitia hayo majaribu, lakini Biblia inasema bila kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwa Yesu kwamba Yesu aliishi duniani katika maisha ya kawaida ambayo wewe na mimi tunaishi, lakini hakutenda dhambi. Na hilo ni moja ambayo tunaweza kujifunza kwa Yesu, kwamba tunapaswa kuishi maisha hapa duniani bila kutenda dhambi. Na Biblia inasema wazi katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na kuendelea, anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na ninyi muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Tunaposema kuwa watakatifu, maana yake kuishi bila kutenda dhambi, ndio maana yake. Ndio maana yake kuishi bila kutenda dhambi. Ndio maana tunaita haya maisha matakatifu. Huyu mtu ni mtakatifu,
anaishi maisha matakatifu. Maana yake unaishi bila kutenda dhambi. Sasa Biblia inasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, basi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hili ni jambo la kwanza la kujifunza kwa Yesu. Ndio maana nimesema usijifunze kwa mtu mwingine, wala usimuige mtu mwingine, wala usianze kusema kwamba kama kuna mtu mwingine ameanguka, fulani amefanya anguka, mchungaji fulani kaanguka, ndugu fulani ameanguka, anazungumza habari za Yesu, tumemwona siku zote anaishi, anazungumza habari za Yesu, lakini kuna mambo aliyofanya na vituko alivyovifanya, tunashangaa huu wokovu ni wokovu gani? Wanatuambia habari ya wokovu, mbona fulani. Usiseme mbona fulani, sema mbona Yesu. Wewe utaki kujifunza kwa fulani, jifunze kwa Kristo. Mfuate Yesu kama vile ambavyo Paulo alivyosema, na mfuata Kristo na ninyi nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana hata huyu ambaye unatakiwa kujifunza kwake, angalia kwamba yeye kwanza anajifunza kwa nani. Kama yeye hajifunzi kwa Yesu, huna sababu ya kumfuata. Na mmoja ambalo tunaweza kujifunza kwa Yesu ni maisha matakatifu. Ndio maana anasema kwamba kama yeye alivyo mtakatifu, nasi tunapaswa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Lakini hilo swala la kujifunza kwa Yesu, katika swala hili la utakatifu, katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 17, unaona mstari wa 17 sema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Mstari wa 18, sikiliza. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Unaona, anaweza kuwasaidia sasa. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Yesu, tumeshaambiwa tuwe watakatifu kama Kristo alivyo, lakini Yesu atakusaidia kwa kuwa yeye tayari ameshashinda. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, mtu ambaye yuko ndani ya maji na wewe uko ndani ya maji, na sasa wote mnazama kwenye maji, ni ngumu sana kukusaidia mtu huyo ambaye yuko ndani ya maji. Lakini mtu ambaye yuko nje, alikuwa ndani ya maji akatoka nje, anaweza sasa kukusaidia hata namna ya kukushika mkono au akakutupia kamba, akakwambia sasa vuka uje huku. Naona akakutoa. Sasa tunapozungumza hivi, ina maana kwamba Yesu ambaye alishinda dhambi na mpaka ameingia mbinguni akiwa mtu ambaye ameshinda, ameishi maisha matakatifu duniani, anaweza kukusaidia na wewe ukimkubali na ukiwa tayari kujifunza kwake, ukiwa tayari akuongoze, ukiwa tayari uwe mwanafunzi wake, ujifunze kwake. Yesu atakusaidia. Biblia inasema atawasaidia wao wanaojaribiwa, wanaopita katika majaribu sasa wakiwa hapa duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tuweza kujifunza kwa Yesu ni jinsi ambavyo aliishi maisha bila dhambi, na kwamba anaweza kutusaidia hata sisi kuishi maisha hayo bila dhambi. Mungu akubariki sana kama utakuwa umenisikia vizuri na umenielewa. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kwa Yesu, lililomfanya aishi maisha ya ushindi hapa duniani, tembea akiwa mshindi hapa duniani. Yesu alijaa Roho Mtakatifu na muda wote alifunikwa na nguvu
za Roho Mtakatifu. Alihakikisha wakati wote anatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tukisoma kitabu kile cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Yesu alipokuwa ametoka nyikani, alishuka akaenda, mstari wa 16 kuanzia, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ametuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akifunga chuo akamrudisha mtumishi, kaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Naona sasa Biblia inasema wakamshuhudia, wakastaajabia maneno ya neema kutoka kinywani mwake. Kwa hiyo Yesu alishuhudia wazi kwamba yeye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, na akasema Roho Mtakatifu sasa ndiye ambaye amempa uwezo mmoja wa kuhubiri. 2, kushughulikia wafungwa kufunguliwa, waliofungwa katika vifungo vya giza, waliofungwa katika vifungo vya magonjwa, ambaye yuko juu yake alikuwa anamwezesha kuwafungua wafungwa wote. Lakini 3, kuwafanya vipofu wapate kuona, vipofu wa kiroho na vipofu wa kimwili. Kuna vipofu ambao macho yao hayaoni, haya macho ya nyama na damu, lakini kuna vipofu wa kiroho ambao wamefungwa rohoni, lakini Roho wa Mungu alikuwa juu yake kuwafanya waweze kufunguliwa, lakini pia kuacha huru waliosetwa. Kuna watu ambao wamefungwa, wamesetwa katika maeneo mbalimbali, lakini kuacha huru. Na 19, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Naona sasa tule kitu ambacho tunaweza kujifunza kwa Yesu kingine ni maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, kwamba ushindi wa Kristo Yesu unatokana pia na kwa jinsi ambavyo amejazwa na Roho Mtakatifu, jinsi alivyoruhusu maisha yake kujawa na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo hata mwandishi mwingine anasema kwamba Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, akizunguka huku na huku, akitenda kazi njema na kuwafungua wote kama eneo mbalimbali, akihubiri Injili na kuwaponya wagonjwa, kwa sababu alikuwa za Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa unaposoma anajitenga na watu, anaenda kuomba, maana yake alikuwa anachochea zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Hata alipokutana na mkutano mkubwa wa watu wanamtafuta, aliona kwamba anapaswa kuwa na muda tena na maombi. Kwa hiyo alijiepua katikati ya watu, alienda kuomba. Maana yake ni kwamba alijali sana ushirika wake na Roho Mtakatifu. Alijali sana kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Alijali sana ile neema ya kuwa na Roho Mtakatifu wakati wake wote. Kwa hiyo maisha yake yalifunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama tunahitaji kuona matokeo katika maisha yetu hata ya kiutumishi, lazima tujifunze kwa Yesu.
Sura ya 12 ya kitabu cha Mathayo tunaona wazi wazi, kitabu cha Mathayo sura ya 12, labda nikusomea hapo tunapokwenda kumaliza. Habari ya Yesu Kristo aliposhughulika na yule mtu ambaye alikuwa sura ya 12 mstari wa 22 nasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. Yaani ana pepo halafu ni kipofu halafu ni bubu. Akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Naona mtu kipofu halafu bubu, na bubu malaki pia anaweza kuwa hawezi kuongea, na pia anaweza kawa pia hawezi kusikia. Naona anaweza kuwa hawezi kuongea, halafu anaweza kuwa hawezi kusikia, halafu tena wakati huo ni kipofu, halafu wakati huo tena na pepo. Hebu fikiri, huyu mtu ni kama dudu tu fulani hivi limekusanywa pamoja, maana milango ya fahamu karibu mitatu yote haitendi kazi. Hawezi kusikia, hawezi kuona na hawezi kuongea. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye hata katika dunia hii hajajua kama yuko duniani, hajawahi kuona mama, hajawahi kuona watu, hajawahi kusikia sauti za watu na wala kuongea. Kwa hiyo unaweza kuona picha ya huyu mtu ilikuwa ya kutisha. Pamoja na hayo bado tayari alikuwa na mapepo yanamtesa. Naona, lakini Yesu akamponya. Alipomponya, hawa watu hawa wa Mafarisayo wakasema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Sasa Yesu anakataa. Mstari wa 28 anasema, lakini mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu. Maana yake ni kwa nguvu ya Mungu iliyokuwa juu yake ilimwezesha kutoa pepo. Sasa tunapotaka kuona ushindi katika maisha yako, unataka kuona ushindi katika maisha yako ya kiutumishi, unapotaka kuona ushindi katika huduma yako na kuona matokeo yako, lazima uhakikishe una nguvu za Mungu, una Roho Mtakatifu ndani. Roho Mtakatifu anaendelea kuchochewa katika maisha ya mtu kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Kadiri utakavyokuwa mwombaji na ukawa na muda wa kujifukia mbele za Mungu, muda wa kukaa na masaa katika maombi, ndipo ambavyo utaishi maisha yenye huduma yenye matokeo. Utakuona huduma yako ile kwa matokeo, jifunze kwa Yesu. Na mimi napaswa kujifunza kwa Yesu. Tukijifunza kwa Yesu tutaona matokeo ya ajabu sana. Siku ya leo nimeona tuangalie mambo haya mawili, na Ijumaa ijayo tutaangalia mambo mawili mengine. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuwa muda wangu umekwenda, na kutakia neema ya Mungu na baraka za Mungu. Kaa katika miguu ya Yesu, ujifunze kwa Yesu. Naomba ufunike macho yako. Baba Mtakatifu, namleta mtumishi wako huyu mikononi mwako. Mpe neema, nguvu, ushindi katika maisha ambayo ataendelea kukaa miguuni pa Bwana wangu Yesu, ili ajifunze siku zote, akaione neema ya Kristo Yesu katika maisha yake. Namweka katika mikono yako salama, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.